Toka ndoto za kutaka kuwa padri hadi ndoto za content creator. Kitu ambacho kinanipa ujasiri na imani kwa sababu naweza. Ndoto yako kubwa kwenye masuala mazima ya comedian, Anko Mjomba, baada ya miaka 5 tutakuona wapi? Mafanikio ambayo nayapata na nalipwa. Nikifanya kila stand up comedy nikifanya nalipwa. Na kuna zile video ambazo mtu unatokea unatumia muda wako mwingi, unatumia rasilimali zako nyingi. Ila malengo yangu makubwa nilikuwa natamani kuwa sana padri. Naam, hapa upo katika channel ya Generation TV. Leo tutakwenda kudiscuss mambo mengi, kujifunza mambo mengi kutoka kwa content creator Anko Mjomba 5 ambaye anatupa historia ya maisha yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na mimi utakwenda kupata mengi, utakwenda kujifunza mengi kutoka katika video hii. Mambo vipi Anko Mjomba? Bwana, mambo poa kabisa. Naam, Anko Mjomba, watu wengi tumekuwa tukilisikia Anko Mjomba lakini hatujui background ya Anko Mjomba, lakini natamani kwanza kujua kuhusiana na jina lako Anko Mjomba lilitoka wapi pamoja na real name, jina lako kamili unaitwa jina gani? Kwa majina kamili naitwa Kelvin Silas Mihafu, na jina la Anko Mjomba 5 limetokea kutokana na mazingira tofauti wana. Unajua katika maisha sasa kuna tofauti wa anko pamoja na mjomba kidogo anko amesoma anko ana maisha, lakini mjomba mlevi nini, kwa kuna vitu fulani. Kwa katika hilo jina langu la Anko Mjomba wa sometime naweza nikawa anko mwenye elimu, sometime naweza nikawa mlevi tu. Kwa ndo nika create jina nikaliunga pamoja. Naomba turudi nyuma kabisa, wakati ule ukiwa mtoto mdogo ulikuwa labda na goals gani kabla ya kuwa wewe content creator, au content creator imekujaje kwenye maisha yako mazima? Swali zuri sana. Nikisema nizungumzia underground yangu ya nyuma kabisa, sikuwahi kuwaza kama nitakuwa content creator, ila malengo yangu makubwa nilikuwa natamani kuwa sana padri. Nilikuwa natamani sana kuwa padri. Nimehudumu sana kanisani. Mimi ni Roman Catholic, nimehudumu sana. Ndoto yangu ilikuwa nataka kuwa padri. Umeona? Lakini nilifanya mitihani ile na nikafaulu, lakini kuna sababu fulani zilitokeza kifamilia ambazo siwezi kushare sehemu yoyote, lakini mimi najua ni kitu gani ambacho kilitokea ambacho kimenifanya mimi nisitimize ndoto ya kuwa padri. Umeona? Na kitu ambacho kilichofanya niwe content creator kuanzia sekondari. Yaani ukizungumzia sekondari, hata shule nilosoma, ukifika shuleni pale Mikocheni sekondari, ukiuliza kwamba ni nani ambaye alikuwa komedi wa shule, ni nani? Mimi. Umeona? Naam. Sasa kile kitu kwa kipengele sekondari hata simu mtumii nini, kwa hiyo sikuweza kufanya mtandaoni, ila baadaye nilipofika chuo wenzangu wakaanza kunishauri, sasa iko kitu ambacho nakifanya tunacheka nje ya kamera, kwa nini usikifanye mtandaoni? Umeona? Hapo ndo nikapata idea na mimi ndo nikaanza kufanya content creator katika mitandao ya kijamii. Tunapomzungumzia Anko Mjomba, mara nyingi vipaji vinajulikana viko Dar es Salaam, viko Mbeya. Wewe ni mtu wa wapi, labda origin yako umetokea wapi ambayo unasema ni moja kati ya mkoa wenye kipaji hapa nchini Tanzania? Origin yangu kabisa mimi ni Iringa. Umeona? Lakini nimekulia sana Dar es Salaam, hata elimu yangu nimesoma sana Dar es Salaam. Kwa ni hivyo. Jina kamili la Anko Mjomba lilitoka wapi, lakini pia tujue nyuma ya Anko Mjomba kuna jina gani ambalo halisia ukienda maskani wanakuita mwanangu fulani, mwanangu Juma, mwanangu Hamisi. Jina lako hasa ni lipi ambalo unalitumia sana kwenye ukiwa shuleni au ukiwa college na maeneo tofauti? Jina langu halisia ambalo nalitumia natumia Kelvin tu. Ile jina tu la Kelvin wananijua kwa hivyo, umeona. Ila kwa mtu ambaye ananifahamu kabisa na nini nafanya ndo ananiita Anko. Ila sasa hivi jina la Anko naitwa sana Anko kuliko Kelvin, kutokana na baadhi ya watu wanakuwa ni waoga mara ya kwanza kuingia kwenye kamera, hata kama wakiwa na ujuzi fulani. Wewe first time ile umeanza kurekodiwa kwenye kamera, uwezo wako ulikuwa unaonekanaje au ulikuwa unajionaje? Ilikuwa ngumu sana. Aibu, kuogopa. Sasa unaweza kaona na shoot hivi, akipita mtu hivi unatoka kwenye kamera unasema ngoja kwanza watu wapite, yani unatamani ushoot mkiwa wawili tu bana kurekodi na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ndio kitu cha kwanza kabisa. Ni jambo gani ambalo wewe labda ulijiwekea msimamo ukasema mimi kwenye maisha ya content creator au comedian siwezi kuyafanya moja kwa moja kabisa? Siwezi kuigiza shoga. Wewe ni content creator, wewe ni comedian au wewe ni stand up comedy? Mimi nimebezi sana kwenye stand up comedy pamoja na comedy. Kwenye pale ninapomuona Anko Mjomba anasimama anaimba jukwaani, hiyo nayo imetoka wapi? Kuimba? Ushaona naimba sema? Nishakuona unaimba.
kitu ambacho kingine ambacho nakipenda nje ya content nini makomedi, mimi napenda sana kulapu. Napenda muziki sana wa hip hop. Hata ukiangalia ukishika simu yangu sawa, ukiangalia nyimbo hata 20 za mwanzo ni za kulapu tu. Napenda sana hip hop. Ya hata ku hip hop na napenda, yani kitu ambacho nakipenda. Ya maisha yako ya ukiwa kwenye social media na maisha yako ukiwa unatembea tu barabarani, unahisi ana tofauti gani, au ni the same tu vile wanavyokuona watu kwenye mtandao ni sawa sana vile ambavyo wanakuona ukiwa na maisha ya kawaida? Mimi always nipo kwenye comedy tu. Ya always comedy. Comedy. Hata kipindi tukirudi nyuma kidogo maisha ya sekondari sawa, mimi nilikuwa nakaa na watu wengi. Sawa unaweza kuona vikundi vingi hapa siku ya michezo sawa. Watu wanacheza michezo, mimi si nipo tupo, mtu ananiita. Mradi tu niwepo eneo lile ili watu wacheke wafurahi. Ushaelewa? Kwa mimi hata nje walisia wangu mimi ni comedy. Kwa maana yake wewe ni wale watu ambao hata ukisema ukweli watu wanasema ni kweli. Wewe ni mzima. Yeah. Na kitu kingine ambacho kinanitesa sana waga siaminiki. Naweza nikasema nimefiwa, watu wasiamini kama nimefiwa. Watu wanajua masiara tu. Content yako ya kwanza kutunga, yani kucreate, kutuma mtandaoni, ilikuwaje hiyo content na the way watu walivyoipokea, walipokeaje kwa mara ya kwanza? Walipokea kwa mapokeo makubwa. Content yangu ya kwanza ilikuwa ya Anko. Ya nafikiri ndio jina langu kama lilitokea hapo. Ilikuwa college, ulipokuwa mtaani, ulipokuwa sehemu chuo. Ya chuo. Sababu nilikuwa kama nampigia Anko kwamba mimi ni Anko. Afu kama nilikuwa nampigia nani dada yangu kuhusiana na sikukuu ya Pasaka. Sasa kupiga nilikuwa tunaongea mwenyewe Anko. Afu kama akaitikia mtoto, kumbe mtoto wa dada. Anko sikukuu kila kitu kinakuwa sawa. Unajua, mimi sio mjomba bwana, siwezi kuaibisha familia. Kwa ile ilienda kwa comment zilikuwa nyingi hivyo yani. Hivi kuna zile video ambazo mtu unatokea unatumia muda wako mwingi, unatumia rasilimali zako nyingi, lakini unashangaa mwisho wa siku mtu ana comment, mwanangu haujafanya kitu chochote. Hivi sio kutokea kitu kama hicho? Zipo mara ngapi na ulifanyaje ibada ya kutokana na ya kukutana na vitu kama hivyo? Hadi vikitoa vitu kama hivyo sawa, mimi waga nakona na mreplay tu pale. Najibu na naweka hata shukrani au nacheka tu, umeona. Comment mbaya ndo nzuri. Unafikiri, nataka nikuchekeshe kidogo. Hivi kwa mfano tukaambiwa kesho asubuhi hakutakuwa na social media, kwa mfano TikTok, YouTube and Instagram, wewe jambo la kwanza kureact itakuwa ni lipi? Na utafanya nini labda? Kitu ambacho mimi nitareact, sawa. Kwa kuwa si mitandao hamna. Sawa. Comedy zangu waga nazifanya mtandaoni, si ndio? Comedy una create comedy unaipost mtandaoni, sawa. Lakini mimi kwa upande wangu nitakuwa bado nina chance nyingine ya kufanya. Sababu mimi sinafanya stand up comedy na stand up comedy nafanya popote, matukio yote, kuwe na send off, harusi, kongamano, tamasha nini, naweza kufanya. Umeona? Labda wana kutakuwa na kongamano fulani la fulani, njoo tuchekeshe. Naenda nachekesha, maisha mengine yanaendelea. Na idea zako pale zinatokea wapi pale ambapo unapo create kitu? Kwa unazitoa wapi idea? Kwenye stand up au comedy? Popote vile, popote pale. Idea ya kwanza kabisa katika comedy, comedy inabidi uguse uhalisia wa mtu afu pia utumie kuchekesha. Yaani uhalisia hata mtu akiona tambisha kunikuta. Umeona? Na pia katika stand up comedy inabidi uandae kitu ambacho kinatokana na nini? Na tukio. Umeona? Kwa sababu unaambiwa bwana karibu utuchekeshe, kuna tukio la kijinsia. Basi inabidi uandae vitu fulani ambavyo vitalenga gender, yani vitagusa hivyo. Bwana kuna yani hivyo, kwa ili watu wacheke inabidi uguse na nini? Na lile tukio ambalo unaenda kufanya show yako. Kwenye comedian hiyo. Hiyo kwenye stand up ya. Na comedian zile unazotoa zile clips zako zile unafanya vitu fulani unazitoa wapi? Yaani maisha halisia mengine ananikuta mwenyewe binafsi. Kwa kuna mengine anakukuta unataka ushare na Watanzania, umeona watu wanacheka, lakini au umekuta wewe au umesikia kwa mtu unalifanya. Yeah. Mara namuona Anko Mjomba ameanza taratibu kuigiza igizo la Anko Mjomba. Mara ya mwisho wa siku namkuta anafanya kazi na Sabato Peter, msanii mkubwa au content creation mkubwa hapa Tanzania. Mara ya kwanza unafanya stand up comedy au unafanya comedian na baadhi ya watu ambao wana majina makubwa. Ilikuwaje kwako mwenyewe binafsi kama wewe? Na kama Sabato sikufanya naye kazi. Sawa? Niweke tu wazi au kwamba yani sikupanga naye kama nitafanya kazi. Umeona? Mimi mara nyingi kuna sehemu waga nashinda, sitaki kuitaja. Sawa, ni sehemu ambao anauzauza miogo nini, umeona? Waga nashinda na yeye siku hiyo yeye alikuja kama kufanya tangazo fulani kutokana na kubrand hiyo
hiyo kampuni hiyo ni biashara. Sasa katika kubrand wakaa hawana mtu wa kuwashoot. Ilikuwa Sabato pamoja na Joyce. Umeona? Walikuwa hawana mtu wa kumshoot, sawa. Na mimi kwenye kushoot kidogo niko vizuri, umeona. Kwa akaomba niwafanya ni washoot. Umeona? Hata kipindi na washoot ngoja nikafikiria kwamba huyu si mtu mkubwa ambaye ameenda, ngoja nimuombe na mimi hata nionekane nikiwa naye. Sawa, ndo nikamuomba na kweli kukataa. Umeona, kwa sababu nilifanya kazi kubwa, nilishoot clip nyingi, hakuweza kukataa. Umeona, kwa akakubali na mimi ndo nikakaa pale nikafanya naye, mimi tukafanya hivyo, lakini sio kama nilipanga kwamba nitafanya na Sabato. Yaani tulikutana tu katika mitikasi, basi ilitokea tu hivyo. Kutoka ndoto za kutaka kuwa padri hadi ndoto za content creator mpaka sasa ulipofikia, unafikiri nini kimechokulipa hadi kwa maamuzi ambayo uliamua wewe binafsi? Ndio maana nikasemaje, sikuamua mimi ndo niliamua kuwa padri. Sawa. Na mimi ndo nilikuwa na ndoto kuwa padri. Sawa. Nini sasa kilikufanya sasa utokane kwenye hiyo ndoto kuwa padri? Ndio maana nikasema ni family issues ambazo siwezi kushare sehemu yoyote. Wazazi wako wanakusupport sana kwenye hicho unachofanya sasa hivi? Yaani mimi wazazi wangu hata sasa hivi niseme niache content nifanye kitu kingine wananisupport. Walinisupport kwanza kwenye upadri. Ila ndo kuna issue imetokea siwezi kuishare popote. Mpaka sasa wananisupport. Umeona? Kuna video nilivaa wigi na dela kanipa mama. Mama mzazi. Sawa, nilimuomba akanipa. Kwa nini unafikiri inakuwa hivyo sana? Kwa sababu mama anapenda mafanikio yangu. Anapenda nifike sehemu. Umeona? Kwa sababu mama yangu huyo sawa, shule ya msingi aliitwa shuleni kwetu. Akaambiwa kwamba mwanao asomi, anakuwa kama stand up comedy, stand show, anaenda mbele anachekesha watu, muda wa kusoma yeye anachekesha watu. Mama huyo. Sasa leo hii nakuja kufanya kile kitu. Kwa nini support? Lazima kusupport. Nafikiri nini sasa kinasababisha yoyote, yani msukumo wa ndani wa wazazi kuamua hivyo, nje mbali ya kusema kwamba natamani wewe ufanikiwe, lazima kuna siri fulani hivi ya kujomba? Siri mafanikio, sababu au unaamini nini kwenye swala la mafanikio wewe binafsi, mtazamo wako binafsi? Acha kwanza, wazazi wangu kwa nini wananisupport hiyo? Wanajua kwa mafanikio yapo. Sababu sio kwamba wazazi hawafuatilii mitandao ya kijamii, wanafuatilia. Mimi mamangu ana smartphone na kuna comment zingine ana comment mama pale, bila uwezi jua. Umeona, mzee wangu yupo kwa anaona hata wasanii wakubwa kina Joti wakina nani wanafanikiwa kupitia kinachokifanya. Kwa anaona hata mwanetu naye akikaza huko anaweza kafanikiwa. Kwa hata kama wananisomesha kama hivi, lakini wanaamini pia katika kipaji. Tangu umeanza content creation, je, mtandao bado unakulipa wote ambao unatumia wewe sasa hivi? Hapana, mtandao nilipa, ila show zangu ndo zinanilipa. Mafanikio gani makubwa ambayo unayapata hasa? Mafanikio ambayo nayapata na nalipwa. Nikifanya kila stand up comedy nikifanya nalipwa. Tena nashukuru sana chuo changu cha elimu ya CB Dodoma. Waga kila matukio, hakuna tukio ambalo litatokea chuoni kwangu nisiitwe mimi. Nafanya na nalipwa. Hela tu nzuri nalipwa. Nje ya chuo labda mtandao labda unakulipa? Hapana, mtandao hujaanza kunilipa. Sababu ukizungumzia TikTok hailipi Tanzania, umeona. Facebook ndo na post pale nini, kuna vitu vinaendelea, mambo yanakuwa mazuri, sijalipwa bado, lakini kwenye mtandao sijalipwa bado. Natamani kujua role model wako kwenye masuala mazima ya comedy na stand up comedy. Nani ambaye unasema huyu noma sana, ambaye mimi napita hata njia zake? Leonardo Butindi. Kwa nini umechukua kodi zipi zile? Leonardo Butindi ni mtu ambaye anafanya kitu kwa free, unajua Yaani Leonardo bwana, sometimes unaweza kudhani kama hana script zile anavyofanya. Yaani anafanya huru, yaani anafanya comedy huru, umeona? Hata zile anapofanya stand up comedy, kuanzia content zake, kuanzia stand up comedy zake, huwa anafanya ni huru. Yaani kwamba kama hatumii nguvu, umeona? Sasa mwenyewe ndo anapenda, hata mwenyewe ukiangalia vile. Hivyo yaani kama siigizi. Nafanya vitu kama siigizi. Hivyo maisha ndo nataka hivyo. Umeona? Na tunapozungumzia unafanya kama uigizi, maana kwamba unamaanisha yani unaishi like free. So hakuna changamoto yote ambayo unaipitia kwenye swala zima la unaposhoot content creation au unapomedi comedian stories? Yaani unavyozungumzia, unajua kuigiza free, unajua ni kwa nini? Umeona kama hivyo unashoot, kuna kamera, si ndio? Lakini kamera siangalia. Inaonekana uko fresh kabisa. Yaani kwamba yaani umeona kwa labda unafanya mambo yako hivyo upo nyumbani, labda unafua. Hamna kamera pale. Sawa? Unafua zako. Kwa hiyo kama nadhani kama unanielewa hivi. Yaani unafanya vitu kama hamna kamera, kama urekodi, yani kama hamna chochote, yani unafanya. Umeona? Au kama unaviongea hivyo. Unajua ndio maana kuna tofauti. Unaweza kawa ukiwa unafua kawaida urekodiwe, na ukiwa unafua unarekodiwa. Kuna tofauti fulani, kama utakuwa unasikiliza. Hata kama ukiwa unafanya kawaida kama kamera ipo, lakini unafanya kama uchukuliwe na kamera. Hiyo ndio inakuwa kitu kizuri. Nataka nijue moja kati ya kitu ambacho kilikutoa mjini paka hata chuo chako kuona kusema huyu bwana noma sana, tumlete kwenye masuala mazima awe ana perform stage zetu.
ni content gani ambayo ilikupa umaarufu mkubwa kiasi hicho? Sijajua ni content gani. Lakini mimi naona wao waliniamini kama naweza. Kwa sababu kulikuwa na tukio moja lilifanyika chuo hapa. Chuoni ilifanyika, ilikuwa incubation ile. Kuna watu walikuwa wanapewa best student nini hivyo yani, umeona. Sasa niliitwa tu kwamba kuna tukio fulani inabidi uperform uchekeshe. Sijawahi kufanya hicho kitu, afu ndo nakabidhiwa. Hata sijajua kama walinifuatilia mitandaoni video gani ilo washawishi, sijajua, lakini waliniamini. Umeona? Na walivyoniamini, mimi kweli nikafanya kitu cha kwanza kikawa kizuri. Ndio maana mpaka leo nimejitengenezea jina chuoni kwangu. Hakuna tukio ambalo mimi siperform. Na matukio mengi nimeperform chuoni kwangu, mengi tu. Yeah. Anko Mjomba, mimi nataka nifahamu vitu vichache kuhusu wewe binafsi. Pale unapofanya content alafu ukaona hii content haijakaa sawa, au umepost content alafu unashangaa content yenyewe na viewers wachache, na wewe ni moja kati ya watu unaishusha mara moja haraka haraka, unaiacha tu iendelee, unasema ni riziki za mtandaoni? Kwa kweli mimi siwezi kuishusha content. Yaani ukiona mpaka nimepost na maana nimetumia muda. Content yangu nimepost, nimetumia muda, nimejitoa, si ndio? Siwezi kuishusha. Naamini tu itaenda. Na mimi kabisa malengo yangu makubwa, nikiona nimepost video ikiwa na viewers 500 tu, ni kwangu wengi. Sawa, hadi malengo. Ila ikiwa chini hapo ina 300 200 nauma. Lakini shafika 500 nashukuru. Viewers 500 wengi mzee. 500 wengi kwa hiyo chumba kimoja hivi. Hata 100 wengi. Kia mtaje na bukubuku tukatoa viewers 500, viewers wangu wananikubali ni wengi, umeona. Kwa akifika tu 500 data nafanya yani nakuwa na moyo. Lakini wakiwa 200 kidogo kidogo. Nataka nifahamu ndoto yako kubwa kwenye masuala mazima ya comedian, Anko Mjomba, baada ya miaka 5 tutakuona wapi? 5 mingi. 5 mingi. Kazi yao. 5 ni mingi, kwani nipe 5? Bwana, kwani nipe 5? Hiyo ni mingi. 5 mingi. Mingi sana. Next year 2027 mama akitoka madarakani hapo 2030 hivi, so mimi 4 years. Yeah, so ambaye unaniona hapa sitokuwa hapa. Umeona? Malengo yangu ni makubwa. Yeah, malengo yangu ni makubwa. Tupe sa strategies kidogo tuweze kuelewa hicho unachokimaanisha. Okay. Mimi malengo yangu makubwa kuwa content creator mkubwa. Umeona, nchini kwangu na nchi zingine. Yeah, kwa sababu naamini kwa kitu ambacho nakifanya. Umeona? Naamini yani katika mapambano yangu na kila kitu. Kwa ni swala la muda na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unaona ya na wakati sahihi tunajibana, tunatumia muda wetu huku tunasoma, huku tunafanya hivi, ila mambo yanaenda vizuri. Umeona? Lakini mimi naamini siku ambayo nitaachana na elimu, na nitakapomaliza elimu pap. Sasa mimi naona hapo sasa kama elimu nimemaliza na bezi wapi tena? Ni huku kwenye ukomedi. Kwa kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nataka useme jambo moja ambalo hujawahi kulisema popote pale, lakini nataka leo uliseme hapa tukiwa live ili watu waweze kulisikia kuhusiana na plani zako. Mafanikio ni siri, unajua. Unaamini hivyo? Mafanikio ni siri. Ukisema ndio vitu vinatokea. Bana. Hata nikisema nikiwa mwenyewe vinatokea tu. Lakini sio mpaka nishie na watoto wajue. Kwa hata mtu akiniona aona yule hivi na hivi, siri, no comment. Kwa unapofanya content zako sawa, unatumiaga simu, kamera, unatumia nini? Natumia simu ya kwako, ya watu au tunataka tujue, tuweke wazi tujue kwamba bwana, mimi ukiona nimeshoot content, unajua nimeazima tu simu. Nimeazima simu. Nimeazima simu. Na lini unategemea sasa kujiweka sawa kimazingira? Hivi karibuni tu, kwa sababu kila kitu, yani hata sasa hivi ninao hela niseme ninunue simu, lakini sasa sihitaji, sababu nataka ninunue simu ambayo yenye uwezo mkubwa. Nikinunua nimenunua. Nipo katika kujiwekeza nichukue simu nzuri. Lakini kitu ambacho kingine naona kama nachelewa kwa upload kazi zangu kwa sababu ya simu. Sometimes unaweza nikamcheki mtu bwana njoo ni shoot akana mambo yake, ina maana siku imepita si shoot. Lakini nikiwa na my own phone na shoot muda wote. Kwa nini unakiamini hicho unachokifanya? Inafikia hatua hadi unasema miaka 5 mingi utakuwa usha-achieve goals zako. Nini kinachokupa ujasiri? Nini kinachokupa nguvu? Na kipi kinachokupa imani hasa kuamini unachokifanya? Kitu ambacho kinanipa ujasiri na imani sababu naweza nachofanya. Mimi post sana kutokana na miundombinu fulani ambayo yanifanya nikashuti sana, lakini kila nikiposti viewers napata 5,000, umeona?
viewers 2000 wengi hao, 5000 viewers 3000, umeona viewers yani unapata viewers wengi. Sasa unaona afu na comment nyingi. Unajua sometimes mtu anaweza kana post kitu afu comment ni wale watu ambao anawajua. Sasa mimi sasa hivi ukishaona content creator hii na hapa code, ukishaona content creator una post kitu, unaanza kupata comment na una view profile ya mtu umjui, mwanangu ushaanza kuondoka hiyo. Sasa mimi napata comment nyingi za watu ambao siwajui. Wengine wananiita anko nini kiview, sije kumuona hata simjui. Umeona? Kwa hivyo vitu vipo. Kwa mimi naamini ninachokifanya. Ndio maana nakwambia miaka 5 ni mingi kwangu. Kinachokupa push viewers, followers. Viewers, ndio kitu ambacho nafanya. Huwezi kupiga ngoma watu wacheze. Afu niende dukani ninunue ngoma nyingine. Siwezi. Lakini kama napiga ngoma watu wanacheza, hata ngoma ikitoboka lazima ninunue nyingine kwa sababu watu wanaburudika huko. Tuna watu wengi ma content creator, kila mmoja anakuja na ubunifu wake. Wewe ni content creator wa aina gani? Kuna baadhi ya watu wanachukua content za watu wanazi reviews, yani wanapata kitu bora, au wewe unaumba vitu vyako, una create vitu vyako mwenyewe binafsi, unavileta ndani ili watu wapate interest na vile vile. Okay, swali zuri sana. Mimi content zangu ninazozifanya sawa? Nafanya content za kawaida. Sawa, ni sijabezi kwamba unajua kama ulivyosema kuna mtu yeye waga ana base na content za aina moja tu. Lakini mimi na base na content za aina tofauti. Lakini nafikiri mambo atakapokuwa sawa hapa hivi karibuni nitakuwa na content zangu na mimi. Kwamba ukiona hivi unajua au anko mjomba. Mbona inakuwa ni mtiririko unazifanya hizo tu. Yaani sasa sitaki kumix yani. Sasa hivi nataka nichague aina ya content moja. Hiyo ni project ambayo ipo mezani kabisa. Ipo loading yani, in processing. Sasa nataka hivyo. Kama ukiona tunajua au anko mjomba. Unaiona wapi tasnia ya comedian mpaka miaka ya mbele inavyokwenda mbele? Tunaiona wapi? Kubwa sana. Ni kubwa sana. Kwamba kitafukia muziki, kitafukia rapa, kitafukia vitu fulani vingi. Tukisema kwamba comedy itafikia na nyingine ni uongo kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe the numbers of comedians, number of musicians increase siku hadi siku, na watu wanapambania kwa vitu wanavyofanya. Kwa hiyo ile game litaendelea kuwepo, kwenye comedy itakuwepo na kwenye music itakuwepo, sababu kuna watu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, kuna watu hapo studio wanamuziki wanaimba, wana force hapa ninavyoongea, kuna watu hapo location wana shoot comedy. Kwa hivyo vitu haviwezi kuingiliana, sawa? Kwa kila kitu kitakuwa tofauti. Kwa kila mtu atapambana kutokana na categories yake. Kwa hakuna kitu ambacho kitamfikia mwenzake. Natamani tumalizie kwa Anko Mjomba kwamba ni swali gani ambalo unatamani kuulizwa lakini haujawahi kuulizwa mara popote. Jiulize hilo swali na jijibu mwenyewe leo hapa, watazamaji wetu wakiwa wanatutazama, tujue IQ ya Anko Mjomba. Kitu ambacho mimi sija kuulizwa, sawa? Na watu waga wananiambia kwamba wewe mbona kama una furaha? Kitu ambacho mimi sija kuulizwa hata katika maisha tu kawaida au klasi au watu waliozunguka kwamba nina mahusiano. Sija kuulizwa nini? Sija kuulizwa. Na nikisema kwamba mimi sawa. Waga nikisema kwamba mimi ukiniona huwezi jua kama na mahusiano au sina mahusiano. Lakini hunayo. Usiende huko. Ukiniona mimi Anko Mjomba kama na mahusiano au sina huwezi jua. Umeona? Tokana mimi Thomas, mimi sipendi mwenzako, mimi sipendi kuongozana na mwanamke. Lakini mahusiano unayo? Sina mahusiano. Hauna mahusiano. Kwa nini umeamua maamuzi kama hayo? Kwa comedian unajua ni ngumu sana. Ni ngumu. Na sio kwamba sitafuti, natafutwa. Sina mahusiano lakini natafutwa. Umeona? Yaani sio kwamba nimeamua hivyo kwamba no. Sawa. Yaani sina mahusiano ambayo nisipomtafuta mtoto wa mtu on time atalalamika. Kwa nini unanitafuta? Au alalamike sio na njaa, au alalamike nini, alalamike hapana. Sawa? Hapana, si. Lakini kwamba nikiwa na shida fulani nazitatua. Au sio? Nikiwa na shida fulani nazitatua. Lakini yale mahusiano sina. Sio, unanielewa hapo? Naam. Yaani mahusiano kabisa sema namiliki binti, namiliki mtoto wa mtu sina. Lakini shida zangu nazitatua. Sasa shida gani huwezi jua shida gani. Kama una dimbili huwezi elewa, lakini hivyo yani. Sasa nataka tumalizie moja kwa moja, Anko Mjomba, unawashauri nini wale ma content creation ambao au ma comedian ambao wanataka kujiingiza katika game lakini huenda wanapata wasiwasi, wanaona comedian ni wachache alafu labda wanaovuma ni wale mimi siwezi kutoboa. The way kutengana na push ambao ulijisukuma wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hili game linahitaji watu wengi sana.
yani mtu bado hajachelewa. Ile game inahitaji watu wengi sana. Sawa. Leo hii hapa mimi kuna watu wengine siku hadi siku navyo scroll nakutana na content creator paka unashangaa huyu wapi? Umeona? Wapo wengi. Alafu watu wengi sasa hivi so mpaka yani kuwa content creator kuwa na hela so mpaka Tanzania kujue. Umeona? Kuna watu tu wanafanya wana create sawa. Wana maisha yao wanaishi na maisha yao yanaendelea. Umeona? Inategemea unakubalika vipi. Umeona? Kuna watu wanaendesha maisha yao kutokana na mikataba tu midogo midogo. Wewe fikia kuna mtu anafanya content anapata matangazo sawa kwenye maduka hata 4 au maofisi 4 tu. Wewe fikiria wewe ajulikana Tanzania aje kupostiwa ITV aje kupostiwa channel yoyote hata YouTube aje kupostiwa. Lakini mtu tayari anananiwa ana maduka yake 4. Kuposti tu kwenye account yake na sio kwamba unafiwa mtu ana followers wake 10k ila matangazo 4. Alafu unakuta wana mikataba. Labda kila mwezi anapewa laki laki. Sasa akifikia laki laki maduka 4 na laki ngapi? Laki 4. Huwa hawezi kujikwamua maisha yake. Hajikamua. Kwa hiyo ile game linahitaji watu wengi, usikate tamaa. Kila mtu na nyota yake. Mtu ana followers mwanangu 30k aje kupigiwa hata simu ya tangazo atangaza hata sambusa. Wapo. Yeah, sure. Kuna mtu ana followers 1000 tu matangazo hivi. Anatangaza hadi magari mpaka mtu unashangaa. Huyo bosi gani kamwamini mpaka atangaze gari? Mtu ana followers 1000 tu. Anaacha watu wenye